Mwanamke anaweza kuvumilia umaskini, anaweza kuvumilia kuishi kwenye nyumba ndogo, anaweza hata kuvumilia mume asiye na pesa nyingi. Lakini kuna mambo ambayo akifanyiwa na mwanaume humvunja moyo wake kihisia na kimaisha. Na mwanamke akivunjika kihisia, hata kama bado yupo ndani ya ndoa, moyo wake tayari unakuwa umeshaondoka. Leo tutazungumzia makosa ya mwanaume ambayo Uislamu umeyakataza, lakini yanafanywa kimya kimya kila siku, na ndiyo yanaua amani ya ndoa, mapenzi na baraka ya ndoa kila siku. Kama leo ni mara yako ya kwanza kushiriki nami katika mwendelezo wa vipindi hivi, basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ukimuona mwanamke analia mbele ya mwanaume, mara nyingi huwa sio kwa sababu ya kosa la siku hiyo, ni kwa sababu ya maneno aliyomeza kwa miaka mingi, ni kwa sababu ya mapenzi aliyotoa lakini hakuyapokea. Leo hatutazungumzia talaka wala hatuzungumzii ugomvi. Leo tutazungumzia kuvunjika kwa hisia ya mwanamke, ambako hutokea kimya kimya, taratibu na kwa muda mrefu, mpaka siku moyo unapokufa akiwa bado ameolewa. Qur'ani inasema, na katika ishara zake amekuumbieni wake zenu mpate utulivu kwao, na ameweka mapenzi na rehema. Huyo muumba aliyeumba ardhi na mbingu, katika ishara zake amekuumbieni wake zenu mpate utulivu kwao, na ameweka mapenzi na rehema. Allah hakusema ndoa ni kwa ajili ya kula chakula, wala hakusema ndoa ni kwa mamlaka ya mmoja kati ya mume au mke, bali alisema ndoa ni utulivu wa moyo. Mwanamke asipopata utulivu wa moyo, ndoa inakuwa mzigo wa kiroho. Sasa twende kwenye kosa la kwanza ambalo wanaume wengi wamekuwa wakilifanya na hawajui. Kosa la kwanza, kumdharau mwanamke kwa maneno. Hili si kosa tu, hii ni sumu inayoua taratibu. Maneno yanayomvunja moyo mwanamke yako mengi, lakini nimekuwa nikiasikia kwa baadhi ya wanawake wakiwa wanasema, mume wangu kila siku unaniambia wewe huna akili, au unaniambia unajua nini wewe, au wanaweza kusema wanawake wote ndio hivyo hivyo. Kwa kawaida akili ya mwanamke hukumbuka maneno kwa miaka mingi, hujenga taswira yake kupitia maneno ya mume wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema, Muislamu si mtu wa matusi wala dharau. Dini hairuhusu mwanaume kumtukana mke wake, kumdharau mbele ya watoto au kumcheka mbele za watu. Tambua kila neno hufa moyoni. Kosa la pili, kumfanya mwanamke ajisikie hasikilizwi. Hili linaumiza sana. Mwanaume anapokea simu lakini hasikilizi. Pia mwanaume wa Kiislamu anaweza kumwambia mke wake, kwa sasa sina muda. Mwanaume wa Kiislamu ndani ya nyumba yake anageuza mazungumzo kuwa amri. Ukweli wa kisaikolojia unasema, mwanamke anapoongea anatoa mzigo wa moyoni, wala sio lawama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa na Bi Aisha akimsikiliza hata simulizi ndefu. Mwanamke asiposikilizwa huanza kunyamaza, na akinyamaza ndoa iko hatarini. Kosa la tatu, kumpa upendo kwa masharti. Mwanaume hutakiwi kumwambia mwanamke maneno kama eti ukibadilika nitakupenda. Ukifanya hivi ndio utanifaa. Upendo wa masharti humvunja mwanamke. Qur'ani inasema, kaeni nao kwa wema. Qur'ani ambayo ndio msingi na kitabu cha Waislamu inasema, kaeni nao kwa wema, kaeni nao kwa wema hao wake zenu, kaeni nao kwa wema.
Mwenyezi Mungu hapa hakusema kaeni nao kwa masharti, na usipoishi na mke wako kwa wema, hapa mwanamke ataanza kuigiza, anaanza kuigiza kutokuwa yeye. Atakuwa na wewe kwa sababu ni mume wake, umeshamuoa, mmeishi miaka mingi au mmeishi miaka michache, ama mna watoto, lakini kwa ndani anachoka kihisia. Kosa la 4 ni kutompa usalama wa kihisia. Usalama wa kihisia ni kuaminiwa, kutotishiwa wala kutokudharauliwa. Mwanaume anapotumia vitisho, kelele, ukimya ili kuwa adhabu, mwanamke huishi kwa tahadhari na sio amani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema, mbora wenu ni yule aliye mbora kwa mkewe. Kosa la 5, kutokubali kosa. Kila mara mwanaume ni sahihi. Baadhi ya wanaume hawaombi msamaha, hawaoni kosa lao, bali hulaumu kila mara. Hili huvunja moyo wa mwanamke kwa sababu ataanza kujisikia mpweke, lakini mbaya zaidi atakuwa hana pa kushikilia haki yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio kiongozi wa umma wa Waislamu alinyenyekea na wala hakujiona mkubwa wa wake zake. Kosa la 6, kumwacha mwanamke peke yake kiroho. Asilimia kubwa ya wanaume huwa hawaswali na wake zao, huwa hawaombi dua na wake zao, wala hawana mazungumzo ya dini. Mwanamke huanza kujihisi yuko peke yake mbele ya Allah. Moja katika aya ya Qur'ani inasema, jiokoeni nafsi zenu nyinyi pamoja na watu wenu. Watu wenu ni kina nani? Ni wake zenu, watoto zenu, baba zenu, mama zenu, kaka zenu, dada zenu, jirani zenu. Hao ndio watu wenu. Kosa la 7, kupuuza maumivu ya mwanamke. Hutakiwi kumwambia mke wako umezidi sasa, ama unapenda kuigiza, au acha kulia kwa hasira. Hili linaua kabisa uhusiano wa kihisia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kubeza machozi ya mke wake, bali alimfariji na alimuomba kutulia. Wanaume wengi hawajui dalili za kuchokwa. Mwanamke akishachoka, kuna vitu kadhaa utaviona. Kwanza, atachoka kuzungumza na wewe, lakini 2, ataanza kujali sana watoto wake kuliko ndoa yenu, na 3, atajifunga kiroho. Anaweza kuwa anaomba kitu lakini hana matumaini ya kupata. Ukiona mambo haya, jua ndoa yako iko hatarini. Sasa ukishaona mambo haya, ufanye nini ili ndoa yako ikae sawa? Kwa maana Mwenyezi Mungu anachukia talaka, na ukisema uache, maana yake umemwasi Mungu. Jambo la kwanza, kubali kwanza umekosea, na hili ndio jambo gumu zaidi kwa wanaume wengi. Mwanaume anapaswa kuacha kusema nilifanya hivyo kwa hasira, hivyo ndivyo wanaume walivyo, au hizi ndio tabia yangu. Kwenye aya za Qur'ani inasema binadamu ameumbwa kwa udhaifu. Wanaume kwa Uislamu sio ukali wala sio sauti kubwa, ni unyenyekevu wa kukubali kosa. Huwezi kurekebisha kile usichokikubali. Lakini 2, tubu kwa Allah kabla ya kumwendea mke wako. Hili ni kosa ambalo halifundishwi sana.
Kabla hujamuomba mke wako msamaha, muombe Allah kwanza. Toba ya kweli ina vitu vitatu. Cha kwanza, kujutia kwa dhambi. Ya pili, kuacha kosa, na cha tatu, kuazimia kuto kurudia kosa hilo hilo. Ukipata wakati, soma dua ya faraghani. Mwambie Mwenyezi Mungu, ewe Allah, nimekosea katika haki ya mke niliyopewa kwa amana, naomba nirekebishe. Ewe Allah, unamwambia huyo Mungu ambaye ndio muumba ardhi, mbingu na kila kitu kilichopo ndani, nimekosea katika haki ya mke niliyopewa. Mke niliyepewa ni yule mke wako ambaye umemuoa kwa ndoa, na hapa umemkosea, naomba nirekebishe. Basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na ndoa yako itarudi kuwa sawa. Hii hautosafisha tu moyo wako, bali itakupa nguvu kabla ya kuzungumza na mke wako. Namba tatu, omba msamaha kwa njia sahihi. Hii ni muhimu sana. Wanaume wengi huomba msamaha vibaya. Mwanaume anaweza kwenda kwa mke wake akamwambia, samahani kama nilikuumiza, au nilikuwa na sababu zangu. Tumia njia sahihi. Unatakiwa uende kwa upole na unyenyekevu. Uangalie yupo katika hali gani, ubebe japo kizawadi, kisha umwambie maneno yenye utulivu. Unaweza kumwambia, najua maneno yangu yalikuumiza, nimekosea, naomba unisamehe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alinyenyekea kwa ajili ya Allah, na Allah alimuinua kila wakati. Kwa hapa tunaona kumbe mwanaume anatakiwa ajishushe, asijitetee wala asilaumu. Namba 4, ajifunze kusikiliza bila kupinga. Hii ni hatua ya uponyaji. Mwanaume anayekaa kimya, asiyekatiza maneno, asiyejaribu kujisafisha, huyu mwanaume ni rahisi kutengeneza uponyaji kwa mke wake. Kumbuka, mwanamke akizungumza huwa anatoa sumu aliyobeba moyoni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema, upole haupo kwenye kitu, ila upole hukipamba. Kwa hiyo hapo unatakiwa usikilize hata kama maneno yale yanakuumiza. Namba 5, anza kurekebisha kwa matendo, sio maneno. Wanawake wengi wamewahi kusikia maneno kama nitabadilika, lakini hawajawahi kuona mabadiliko. Anza na matendo madogo, lugha ya heshima, salamu yenye tabasamu, kumsikiliza kila wakati, kumshukuru na kumpa muda. Katika aya za Qur'ani inasema, hakika Allah anaamrisha uadilifu na wema. Mabadiliko ya kweli huonekana wala hayatangazwi. Namba 6, arudishe usalama wa kihisia. Mwanamke lazima ajisikie salama kusema, ajisikie salama kulia, ajisikie salama kukosea. Na mwanaume anatakiwa apunguze sauti, aache vitisho, aache ukimya wa adhabu. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, lau kama ungekuwa mkali wangekukimbia. Namba 7, aongeze ndoa kiroho. Ongeza ndoa kiroho. Hapa ndipo baraka hurudi. Fanya kwa vitendo. Kila mnapopata wakati, mswali hata rakaa 2 pamoja, musome dua ya pamoja, ama ufanye dhikri ya nyumbani, usome Qur'ani hata kwa uchache. Jiokoeni nafsi zenu na watu wenu. Mwanamke akiona mume wake anamchukua kiroho, moyo wake huanza kupona. Namba 8, huwa na subira ya uponyaji. Jeraha la kihisia haliponi kwa wiki moja, wala haliponi kwa maneno. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, subira ni nuru. Mwanamke anayeweza kukaa kimya ama kuogopa kufunguka, usimlazimishe, mpe muda. Mwanaume wa kweli si anayeshinda mabishano, bali anayeshinda moyo wa mke wake kwa wema. Allah hakukwambia uoe ili umiliki, bali alikwambia uoe na akakupa amana ya moyo wa mwanamke. Kama leo ni mara yako ya kwanza kushiriki nami katika mwendelezo wa vipindi hivi, basi usisahau kusubscribe,
kulike, kucomment.